Mpenzi mtazamaji wa runinga ya ETV, ujambo kwa mara nyingine na karibu kwenye jukwaa la ETV. Hii leo mebahatika kuwa na mwanadada mmoja ambaye ni mfanya biashara hapa Kilimari, ambaye atatuambia yeye ni nani. Karibu tunapomjua. Jambo dada. Salamu. Yes. Hivi salimia mtazamaji ukimwambia wewe ni nani. Kwanza nianze na majina. Kwa majina naitwa Irene Uhuru. Kutoka Kitui. Irene Uhuru. Uhuru UHURU. Kutoka Kitui. Na nimeolewa Embu. Ninafanya kazi ya boda boda. Koja. Wewe unafanya kazi ya boda boda? Niulize. Mtazamaji akisikia unafanya kazi ya boda boda, wewe unaifanyia wapi kwanza? Naifanyia Embu Town. Kilimari. Hii Kilimari. Hivi kuna mwanadada anaendesha boda boda hii Kilimari? Na wakati unafanya hii biashara ya boda boda, wewe unapata changamoto gani? Changamoto ni mingi. Bila hata kuwa pale na hao vijana. Si kitu rahisi. Sio rahisi. Kujikaza, kujiamini. Pia unaweza uliza customer kazi, anakuuliza kama utaniweza. Kama utaniangusha. Goja. Yaani anaangalia, anaona huu ni mwanadada. Anaona ni kama hawezi. Anaona kama uwezi. Na ikiingia praktiko kunaendaje? Inakuwa sawa. Unamfikisha mahali anataka. Hata wengine wananiongezea pesa. Wow. Na niulize. Hivi hii Kilimari iko na wadada kama wagapi ambao wanafanya hii kazi? Kuna mmoja nilikuwa anajua. Lakini saa hii akuangi vile. Aliona changamoto zikakuwa mingi. Kama aliona changamoto kwanza akasimamisha. Tuseme tu ni kama wale wenye ni active. Tuseme ni mimi. Ni wewe sasa. Juu wao wanakuja mtu ni kama nini hivi anaona ai acha kwanza aache. Tuseme wanaangalia wanaona ni kama boda boda haivai kuwa ya wanadada ama namna gani? Si kuwa ya wanadada. Hata kukaa na wale vijana. Na ile maneno anaongea hapo. Hata hiyo inataka ile kujiamini. Hivi niulize. Irene, rudi kidogo nyuma. Irene. Ako na, umesema ameoleka. Ako na watoto. Irene anaweza aje kubalance shughuli za boda boda na familia tena at the same time? Pia hiyo si kitu rahisi. Lakini kila jambo ni kujipanga. Ni kweli. Wanga nimejipanga. Umejipanga. Nimejipanga nyumbani. Najipanga kwa watoto, kwa mzee. Na pia kazi yangu. Wow. Na ninatoboa. Wow. Congratulations. Kuna mwanadada ako pale. Yeye ametuliza tu. Anasema hakuna kazi. Hajafikiria mambo ya boda boda kama inaweza kuwa sehemu ya kazi. Hapo unamwambiaje? Naweza mwambia kazi ya boda boda ni kazi. Kwa sababu watu wengi wanaidharau. Na kuona kama ukiwa pale kwa boda boda wewe hujasoma, wewe hauna kazi ya kufanya. Wengine wanaonanga watu wa boda ni vile hawana kwa kufanya ama kwa kwenda kabisa. Lakini kazi ya boda boda ni kama kazi ya mtu mwenye ameajiriwa kama Equity, KCB. Ni kazi kama ingine. Ni kazi kama zile zingine. Wow. Najua kuna mwanadada ambaye anaangalia saizi. Anashindwa yeye akiwa pale anaweza toa wapi pesa ya kupata boda boda. Hivi wewe ulianza aje? Kwanza kwangu, hata mimi sikuwa naona kama nitatoboa. Kwanza nilianza na kuajiriwa. Uliajiriwa na mtu. Kaajiriwa na mtu. Yes. Akakuwa anampelekea pesa kila siku 300. Nikafanya kama miezi saba. Miezi saba. Nikakuja nikapatana na brother. Alikuwa tu wa boda. Akaniambia
kuna mahali naweza enda nichukue boda, niwe nalipa pole pole. Wow. Baadaye ikue yangu. Eh. Na tukaenda, akanipeleka, nikachukua boda. Ukakopa. Na nikaanzia, nikakopa. Eh. Nikaanzia tu kulipa pole pole, na mwisho ikakuwa yangu. Nilikuwa nangoja story kusikia ati ikakuja ikachotwa. Haikuchotwa. Ulimaliza kulipa? Nilimaliza kulipa. Wow. Mm. Heko kwako. Asante. Hivi niulize. Mm. Mimi nikiwa katika harakati zangu huko town na sehemu zingine za Embu County, ninaonanga wanadada wakiwa na pikipiki. Mm. Na wanaziendesha vizuri sana. Mm. Hata kuna mmoja amenibeba siku nyingine. Mm. Niulize. Ninyi mkiwa wanadada, mko na chama chochote ambacho mnatumia kujishikanisha pamoja? Chama hatuna. Mm-hmm. Lakini juzi, mm-hmm, kuna chairman wetu wa county. Kuna chairman wa county? Wa county. Wa kina dada? Ozo si wa kina dada. Aha. Ni mwanaume. Okay. Anaitwa Martin. Martin. Ama Kangumu. Kangumu. Martin Mushira. Mm-hmm, Martin Mushira. Ehe. Lakini ile jina tunamjua ya kazi ni Kangumu. Ni Kangumu. Aha. Amejaribu kututafutia hiyo chama. Aha. Kwa pamoja wanadada. Mhm. Kushikana. Kwenye current wale wanaona ni kama wameshindwa, wamelemewa na maisha. Aha. Na so far kama saa hii tuko na cheerleady. Aha. Mko na cheerleady. Wa wanadada. Embu County. Embu County. Wow. Ambaye anatoka Runyenjes. Anatoka Runyenjes. Uh-huh. Wow. Na mimi ndiye vice chairlady. Usiniambie Irene. Wake. Usiniambie. Eh. Wewe ndiye vice chairlady. Vice chairlady. Embu County. Embu County. Wow. Mkiwa chini ya Martin. Mkiwa chini ya Shira. Martin. Ehe. Na ninaamini very soon. Hii ndiyo inaitwa Boda Boda Safety Association of Kenya. BAK. BAK. Yes. Aha. Wewe ndiye Vice Chairlady. Vice Chairlady wa BAK Embu County. Embu County. Ai, naambia bana. Na naamini very soon. Mhm. Tutaacha kuwa chini ya Martin. Uh-huh. Sasa tukue sisi kama mkue wanadada. Mtengeneze sasa line yenu. Tuseme hivi, Martin amewasaidia kuweza kushikana. Ametusaidia kushikana. Aha. Unajua kama Runyenjes hiyo si Kirimari. Yes. Kwa ni Embu County. Ni Embu County. Sasa hatukuwa tunajuana. Aha. Sasa anajaribu kutushikanisha. Wow. Ujia kama kuna wadada wengine Embu County. Mm-hmm. Kama ni Kirimari. Nafaa hata mimi niwe najua ni kina dada wangapi wako Kirimari. Wow. Anaendesha boda boda. Yes. At least unawapea nguvu. Ehe. Kwa hii safari. Ni kweli. Congratulations. Kwa sababu kuona wanadada wameingia kwa zile tunaweza sema ni swimming pool ya vijana na kuweza kuogelea kule na kufaulu, sio jambo rahisi. Si rahisi. Sio jambo rahisi. Si rahisi. Na kwa kweli tunaweza kukutia nguvu, kukutia moyo na uendelee. Mm-hmm. Hivi kuna mwanadada ananjiuliza, mimi naweza pata Irene wapi ili anipatie wazo la hii biashara? Irene anapatikanaje? Mimi naweza nipata through simu. Ehe. Ama pale town Magunando. Unabebea Magunando? Magunando ile ya juu. Ehe. Kuna Magunando Dallas na yes, kuna Magunando. Aha. Niko pale Magunando. Ile iko karibu na Naivas, eh? Karibu na Naivas. Aha. Ukikuja hapo utanipata. Yes. Hata ukinikosa ningoje. Mm-hmm. Naweza kuwa nimebeba customer, utanipata. Mm-hmm. Pia ingine unaweza nipata through simu. Mm-hmm. Namba yangu ni 011-011-044-8006. Wow, 8006. Piga hiyo, utanipata. Aha. Mm. Hivi, kuna mtu, yeye anaona ni kama mwanadada hawezi dhibiti hiyo pikipiki hivi akishika. Sema na ye kitu. Naweza ambia wanadada, tujipe nguvu. Mm-hmm. Tuache kudharauliwa. Hey. Kama kuonekana atustahili ama yes, atufai. Hey. Ama kusoma na wanaume. Ngao cha undamke. Tuamke tujipe nguvu. Hey. Na tujikaze. Yes.
chenye mwanaume anaweza fanya, sisi kama wanadada tunaweza fanya mara ngiri moja zaidi ya hao wanaume. Bora ujiamini. Bora ujiamini na ujikubali. Wow. Na ukiwa pale ujue chenye unafanya. Uko kazi au usishikanishe kazi na mambo mengine. Wow. Kama ni kazi uko kazi. Aha. Naye Mungu atakupea nguvu na atakuongoza. Hebu niambia Irene. Kwa hizi changamoto ambazo huwa zinapitiwa na watu wa bodaboda. Wewe unakumbuka changamoto gani ambayo umwahi pitia alafu mpaka ukasikia ni kama kuna wasiwasi kidogo? Saa zingine ehe. Tena naona sahi ya kinyumizi, lakini hapo mwanzo ningekuja niulize customer. Ehe. Kama especially wa mama. Ehe. Saa zingine anakuanga ni kama wamama hawaamini wamama wenzao. Ukimuuliza twende, anakuangalia, unaona, anaona ni kama uvai kumbeba, anaenda anabeba na mwingine. Saa kuna siku niliuliza mmoja twende, alikuwa mwanadada, akaniambia utanifikisha, utaniweza, nikamwambia au utaniangusha. Na ukiniangusha nikamwambia usinilipe. Lakini vile tulienda tukafika, badala ya kunilipa 50 alinipea 200. Akaniambia hata sitabebwa na mwingine. Alisikia amebebwa kabisa. Na hata akaniambia hiyo ku drive yangu inasikika iko very safe. Iko safe kabisa. Na nikashukuru. Hivi kuna wakati fulani niliongea na jamaa fulani. Akaniambia wanadada huwa wanatumiwa kuhijack vijana. Je, kuna tukio ambalo umepitia la kitu kama hiyo, kuhijackiwa ama vijana kukusumbua katika hiyo hali ya bodaboda? Wajua bando ungali msichana wewe. Hiyo kusumbuliwa na vijana hivi, umembeba anakusumbua. Kuijakiwa sijawahi. Lakini hii kubeba, unabeba mwanaume, kuna jamaa nilibeba fulani siku moja. Ananiuliza nikushikilie, nishike mahali nataka. Mimi namwambia shika. Bora nitoka, niko kazi. Usiniambie bana. Umwambie hapana. Hapana, si mimi niko kazi. Sasa sasa lazima uattract customer. Utakataa bwana. Lakini ita depend wapi ama ana behave aje. Na tulienda tukafika. Mkavika hasa. Na akanilipa. Kwanza alinipea ngiri moja. Akaniambia hajawahi beba na msichana. Na akaniambia nimebariki ya kazi yako, nilikuwa nataka kuona vile utabehave. Hiyo niambie, yani ulikuwa angelipa 100, akaamua analipa 1000. Alinipea 1000. Mimi nikamwambia acha nitafute change pale, sina hii change. Akaniambia hapana. Hiyo pesa nimebariki ya kazi yako. Na alirudi kukufuatilia ama hajawahi? Hata sijawahi muona tena. Sijawahi. Hivi unaambia mwanadada ambaye angetaka kuingia kwa hii sekta asiogope? Asiogope. Bora anajiamini. Ajiamini. Na anajua vile anafanya. Na ajue kukaa na watu. Na ajue kukaa na, hata kukaa na wa majamaa boda si kitu rahisi. Inataka ukae ngumu. Vile wanaongea, unaongea kama wao. Unatoa wao kidogo. Vile anafanya, wao unafanya kama, yaani unajifanya kama wewe ni cheese. Ndio uweze kukaa na wao. Lakini ukiwaonyesha ati mchezo au nini, watakukalia. Irene. Ile mimi ninaweza nikakuishia ni all the best kwa shughuli zako. Asante. Sasa nimesikia rafiki yangu akiniambia kuna mambo na uchaguzi wa watu wa bodaboda. Wewe uko na habari ya hizi mambo za uchaguzi? Iko. Tuambie ni nini inachaguliwa bana? Na tunatafuta chairman wa Kirimari Ward. Yes. Hakuna chairman. Hii ni kutoka Kadhangari. Kutoka majimbo, Embu Town, Mandera, Kiambuzi. Yes. Hiyo yote Kirimari. Tukue na chairman. Tukue na chairman. Wa boda boda. Kirimari Ward. Hivi mmeamua nani atakuwa chairman? Nyinyi mmeamua? Hatujajua.
Lakini kuna wenye wameleta application. Application. Wametuma application. Ehe. Utapatana on Wednesday. Wednesday ni 27. 27. Ndio sasa wote wenye wanaitisha hiyo kiti watakuwa pale. Wakuwe. Oh. Wanakuja 27 kukutana na kamati ya uchaguzi. Ya uchaguzi. Okay. Sasa, wewe uko ndani ya ile kamati. Mimi niko mmoja wa kamati. Wow. Hivi hakuna mtu anajua nani atachaguliwa? Hakuna. Hakuna yule ame. Manake saa zingine mambo ya uchaguzi inakuwa mkubwa ndiye ataamua huyu ndiye atakuwa nani ama. Hakuna mwenye ameamlishwa. Hiyo mtu wa boda ambaye anatutazama, tumwambie kama anataka kiti ya simama. Kama unataka kiti mahali popote huko. Wewe kuja urushe application na hiyo siku ukue pale. Wow. Kuna mambo itapangwa hapo kidogo kidogo. Ndio sasa tujue siku ya uchaguzi ni gani. Sasa tuko Krismasi. Unaambiaje watazamaji? Watamazaji wote nawaambia wakue na Christmas mzuri. Wakue wamebarikiwa. Na sana sana watu wa boda. Nawaambia wasisahau. Kuna wenye wako na familia. Yes. January ni shule. Na pia kwa barabara kama msimu wa Christmas, kuna kuanga na ajali mingi sana. Yes. Na carelessness kwa watu wa boda. Yes. Unaenda unakunywa kadogo pale, unarudi kwa barabara. Uwe makini kwa barabara. Na tujikinge. Usifanye ma-accident ya kitu kidogo. Ni siku moja tu hiyo mambo inapita. Wewe tu waangalifu na Mungu awabariki. Mkuwe na Christmas mzuri, na mwaka mpya mzuri, wenye mafanikio, tupatane next year. Wow. Congratulations. Thank you very much. Asante. Mtazamaji wa ETV, hii ni sehemu tu ya watu ambao tutaleta katika studio hii, ambao watatueleza mambo zaidi. Ewe piga sherehe, lakini ujue, kuna kesho. Shule, jinsi Irina metuambia, zinafunguliwa. Unaweza kuwa hauna mtoto shuleni, lakini maisha yako ni ya maana. Chapa sherehe ukijua kuna kesho. Merry Christmas and a happy prosperous new year. Mimi wako Irene.